guy. Mm-hmm. Akisi Mungu ni mzuri. Kwa nini? Mimi nilikuwa nafikiri wewe ushafungiwa. Ah, bado uko Nairobi? Eh, tuko Nairobi. Unajua alisema mwisho ni jani nikiwa Roiro so niko Nairobi tu. Hey, for once Roiro tuko town. Tuko Nairobi. Mimi nilikuwa najua by the driver sana mpaka 21 days. Eh. Ama hata more. Sasa umekuwa ukienda aje vile sijakuwa? Ah, nimekuwa nikijiendesha tu shughuli shughuli topa hivi mara kidogo kidogo. So driver ni wa muhimu hivyo maishani mwako. Na ni sawa. Mm. Wewe lakini heli sisi. Unajua kina Kenozi amefungiwa. Kenozi yako nje ya Nairobi. Anapeleka client wake yako wapi? Anapeleka nyanya kajia ndo alifungiwa na huko. Client yake si yako Roiro wako Nairobi. Roiro Nairobi. Sasa kimeumana. Sasa hii wacha nikwambie ni kubaya. Kuna watu wame 421 days anakaa bila kuendesha. Wewe. Lakini huku umenikujia ni bali. Sijui wewe ni wapi bali ushaiendea client. Ushaienda juu ya client. Ukajipata umeenda. Mimi nitakwambia. Mimi nishawaitoka hapa nikaenda Rongai. Na sio Rongai ile unasikianga. Rongai upite Rongai Kiserian kona bali. Unaona kama baridi kuna mahali kuna kamlima. Nishaienda huko na sijui matatu za huko. Nilienda all because of client. When wapi ushaienda bali juu ya client? We, na ukafika? Ah, nikafika lakini haikuwa worth it. Ushaienda, alafu unaona ah. Hata heli ungekaa nyumbani. It was not worth it. Wow. Eh, wewe ni wapi bali ushaienda client? Mimi nishaienda juu ya client. Yeah. Joska. Na unajua sasa ningeenda Joska ningefungiwa. Haya, Joska Kaburu ushaienda huko juu ya client? Siyo wako Nairobi bado? Huko sasa Joska imekatanishwa na mtu wa driver pale. Sasa ningefungiwa. Sasa mungefungiwa huko 21 days. Na, was it worth it? Yes, it was. Kwa nini unafikiria? Unajua pia kwetu ni Joska, sasa najinda. Was it worth it? It was. Ni nini ingine ushaifanya sababu ya client? Kitu ya ukubafu. Mimi personally nishawahi kula pesa, nimetumwa pesa. Pesa nafaa kulipia hostel. Nikajiuliza, is it for very important? Nikapeleka nao tukakula samaki. Samaki pale South B. Wongo. Eh. Na hostel? Ay, sasa silijiriria baadaye. Unaambia babako mnaenda trip ya bunge. Ay. Akutumie pesa. Unajua I was a journalist. Ay. Ukakula pesa ya hostel samaki. Nilikula yote sababu ya client. Client anaweza kuzungusha. Nilikuwa naona sasa hii. Alafu baada hiyo yote, it's not worth it. Hata hili tu nigelipa hostel, ninaone tu. Things we do for clients, yeah. And drivers. Lakini all in all, Yesu ni Bwana. Sindio? Na wewe ni kitu gani? Wewe tu kwa nini hausemi? Mimi najua nisha. Wewe zile vitu umefanya wewe. Mimi nishaitoka shule nikaenda soko. Unajua ile soko iko pale South B tangu Mukuru. Mm. Nikanunulia dereva wangu ile kikapu kubwa ya kuweka nguo chafu, ile basket ya dirty clothes. Nikainunua na si kwa na public na private transport. Nikapanda nayo Nissan. Hata nikuambia. So mnaendesha mkiwa wengi. Na inabidi niambie msa yako kando yangu niruhusu tu nikuwekelee kikapu kidogo. Ilikuwa ile ya guru. Ile kubwa ile ya round ile ya circle. Yeah. Nissan inabidi nikalisha hapo nyuma ya dereva. Conductor ananiambia mama na hiki kikapu yako. Itabidi usonge huko na hiki kikapu yako. Hiyo yote sababu ama uilipie kiti. Yeah. Na sasa niulize, huyo dereva simulidanganyana ati huu mtakuwa milele pamoja. Imagine. Wacha ndani kuchekesha. Huyo dereva alikuwa anaishi kwa zile gorofa yenye kiateka ufunga hiyo gate kubwa. Mm. Anabakisha kale ka gate kenye kamtu mmoja. Kikapo yezi toshea hapo. Nilikaa hapo hadi saa moja usiku dereva akuje afungue gate yote. Tuingize kikapu. Hauna akifungua hiyo ni mape. Wacha nikwambie, sasa hiyo yote umefanya sababu ya dereva. Na watu mnajidanganya Hey, ate sisi manzea tutawai mtoto wetu wa kwanza tutamuita. Wako wapi? Where are they? Wako, labda wengine wako. Wengine wako, lakini wengi ni wale hawako. Mimi nishajidanganya na mtu. Mpaka nawalipia nyumba yeye na mama yake. Na nawalipia nyumba na pesa nimepatiwa nikalipe library. Na ulikuwa na pesa dereva. Hakuna walikuwa naishi nyumba sijui ya 1200 ama ni 25. Nikalipa nyumba ya 25. Yeye na mama yake. Ukalipia client na mama yake. Client anakuja ananiambia unajua madhi tuko karibu kufukuzwa kwa nyumba na nilikuwa namvulia nguo. Client. Uliza Jack Mutinda, nilikuwa navulia client nguo. Ai hata wewe ume. Navulia client. Sasa siku moja nikimvulia ameniambia mama yake anafukuzwa kwa nyumba. Siku moja navulia client napata 1600. Taslim. Kwa nguo. Kwa trouser. Nani kijana wenyewe na hawana rent. Hawana.
Sasa ni kijana ako shule, ako college. True story, dereva. Kijana ako college, analipia. Na sayo unafulianga client nguo? Ah, nijikute. Nilisoma na hiyo, nijikute. Labda kuna 1,600 mahali, zimelala hapo kwa basket. Nipado na mshtuko wa moyo. Staki. Na nimeku... Aki niliwalipia 200. Uongo. Mimi hata nikuambia, zile vitu sisi ufanyia madereva. Mimi hiyo kikapu nilikaa hapo nje. Kiateka hako hiyo siku. Ni dereva. Imagine, na, basket. Basket, I think ilikuwa ya 250 nimenunua mukuru. Wacha tuulize watu huko nje. Wewe ni nini ujaifanyia? Ama dereva. Wacha nikuambia. Unafanya hii kitu sababu ya safari. Mimi hiyo hata ni sababu ya safari. Naona jiambia manze safari. Leo. Lune kubigiri. Lakini, after mwona 1,600 seriously. Bado mtaenda road trip. Sasa nilimuuliza ni za nini, akaniambia ni za matanga. Sasa matanga ya nani tena? Sasa sikumuuliza, akaanza kukaa ni kama analia. Sasa angeendelea kulia angeniambia hata tunahitaji 3,000. Na unajua hiyo yote natoa kwa school fees ya college we. What? Wacha nikwambie hizi vitu tunafanya sababu ya kuendeshana. I mean ya sababu ya dereva na client. Wacha tu. Kai. Ni kitu gani ya ujinga ushaifanya sababu ya